ya Mungu najua si mimi peke yangu. Ka 2018 kameisa tu hivyo. Enkadhiro au. Kadhiro au nyote different. Nuri kana na to akiro to kuga. 2018 is my year. 2018 nitaolewa. 20 akini wasa nikuambie. It is either you have an device as mbaya ama uko na utu tu tukachumbari. Unajua kuna utu tunjumura, tu tu group tuare. This one they are cinco. Hey, either 22, 23, na wazai pata mtu wa kuwapenda, ama wako vate, na wapati mtu wa kuwapenda, lakini wamekuona uko na kimsia friend. Unaona msupa amekuja tu from where, ametumwa. Sijui ni kisaitani kimemtumwa ama ni yao community of singleness or bitterness or what. Na mtu wakeza kuwela, uu karemi, unataka kuendaliza na mutethia? Ai, uya mutethia, tena nyasiringi. Ukara de na buikone, uy, imotevia, ay, kona wana wake mia moza, imotevia, ikere ikiage antora, kirichoma, ambisa antorene. Arafu zaio, mutea tana story, sasa umeambiwa umesinua kaberenji, umesinua moto, mpaka unaanza kushukia nani, unaanza kushukia mutevia, hata ujui sifatake ni gani, ujakana mutevia, ujue kama ni ukweli ni kifisi. Sasa wasa niwaambia, huu ninde karibi, 2019, nukua kibanga kiki. Mtu wakuja kuniambia ti kiko, kinaka, mbele kwanza nikamuringa ibanga bia tina leo, pa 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 pa, mbetete. Alafu mwere, unte isi singo ni, kama uko singo, na nukua na kiwapa, kitu wena kioke tesawa, ndia ndombo ni ole oku enda kuonia angora, kwa unte isi singo. Siwezi hizi singo juu ya kasese yako mromozo wako. Mwaza niwaambia sikuwezi kusikiza mambeste manzei na turosti kabisa. Kwa siku na mambeste, there is this friend and free enemies. Wale hawataki kuona ukisonga. Mwaza nikuambia, kuna wale hata mandemu, munaenda kuchomea mandemu wenzenu. Unaenda kwa chariju, unamtaka, unaanza kumuambia, hako. Ako, ay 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 ay, ichori antora, wankuera muare, wakinyara ini ya kwa ma. 2019 kwa kibanga ke, wanzi nyanta kenora ango tuja era, nga kugi are etina leo pa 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 pa. Oku ndamonki kendome yako mind your own business. Oti antu atorande, oh, Mario! Merane kori nda ya ubeze? Sawa!